ndugu zetu wa Coast na ndugu zetu wa Northeastern. Hapa sisi tumekataa mambo ya one man one shilling. Sisi tunasema 1 kilometer one shilling. Kwa sababu hiyo ndio inaweza tusaidia. Na hatutakubaliana na hiyo mambo ya one man one shilling. Sisi mambo yetu, kwa sababu tumekaa sparsely populated na tuko na inji kubwa, na Northeastern kuko hivyo, na Coast ukienda kuko hivyo. Hiyo ni njia inaweza tawanya wananchi. Tupige hesabu ya kilometers za inji. Ile inji watu wamekalia, wapigwe pesa kiwango ya hiyo inji yao. Ndio Malombe ataongezwa pesa kutoka 2 billion iende 20 billion. Ndio CDF Kitui zitaongezwa na constituencies zetu za Kitui county zitaongezwa itoke 150 million to 300 million. Ndio tupate pesa mingi ya kupewa watoto basari. So siasa yetu ni ya one man, one kilometer, one shilling. Tuelewaneni jamani. Jambo ya mwisho nasema tumeamkia watu walikoroga chama usiku, chama yetu ya UDA. Tumesikizana kutoka jana ya kwamba uchaguzi utakuwa tarehe 28 mwezi wa 6. Lakini kuna timu ambayo inashindana na sisi, wako na uoga, wanalia wanjajipanga. Tuliambiwa kutoka last year mwezi wa 11 ya kwamba kutakuwa uchaguzi. Kwa nini hamukujipanga? So wamejaribu kuweka ukora, Kitui katolewa kwa ile list yenye itafanya uchaguzi. Hatuwezi kuvumilia zaidi hapo. Kwa hivyo tunashukuru rais, tunashukuru chama yetu ya UDA vile wameamua uchaguzi yetu isimame tarehe 28. Sisi tuko tayari, tutaenda kwa wananchi. Wale wanataka tushindane wakuje twende ground kwa wananchi. Hiyo ndio siasa. Wale watu wameandikwa kazi, Waziri Penina Malonza na timu yako ya watu wa kufanya kazi. Nyinyi ni wafanyakazi wetu. Go serve us, serve the Kenyans. Wachaneni na siasa, sisi tunafuruga siasa.